Mambo naona asubuhi asubuhi she. Ah mapema sana tunaelewa. Si ndio? Ah kuna nini tena? Sema chungu sana mfanya sukari kidogo. Sema ni wakati unaniwekea sukari nikupe jambo moja mwanangu. Yaani nilipotoka huko. Acha. Mimi maneno. Mwanangu napambana. Nimetoka kuna foleni kama lote yani. Natafuta kitambulisho nikapige kura. Kwa hiyo mwanangu huna akili timamu nimegundua. Mimi nikajua ni mjanja kumbe ni mpuuzi. Yaani mimi kijana na masuala ya kura wapi na wapi? Eh? Tangu mimi nieleza habari za wewe niambie habari za Man U kapigwa 6. Sijui Liverpool kapigwa 7. Hiyo kwangu safi. Eh? Hiyo safi. Toa hapo. Umeona kama vile nimeenda makosa zaidi. Yaani kwako chaguo lako ni Liverpool au chaguo lako ni Man U. Lakini mimi chaguo langu nimechagua asubuhi kuamka kwenda kutafuta kitambulisho nikapiga kura. Sio unanielewa. Mimi kwangu nimeona bora. Fanya uamuzi kwa sababu kiongozi utakayemchagua wewe ndio atakayefanya maendeleo kwako na wote kwa Tanzania kiujumla. Sio unanielewa. Bwana wewe ni utopole mimi unanieleza. Hakuna kitu unaniambia kunikakuelewa. Mimi maisha yangu mjomba kila siku mimi niambia habari ya kawa asubuhi jioni. Masuala ya kura mimi ni wapi na wapi? Sikiliza nikwambie. Yaani wewe yaani kwenye akili yako kuna matope. Unaelewa kitu hichi? Yaani biashara yako hiyo unayofanya kuna wenzio wamepiga kura. Leo unafanya biashara free bila kuzuiwa na mtu. Habari sasa. Oh, jaunze. Marhaba, salibe. Ah, safi. Marhaba. Hivi kawa. Eh. Naam. Ukijana nataka kunichanganya mimi. Atakuchanganyaje tena? Ananiletea habari za siasa mimi kijana, masuala sijui ya kupiga kura, mimi wapi na wapi? Eh? Mimi nimepiga kura awamu tatu. Unafahamu? Lakini maisha yangu hayabadiliki. Mimi ni kila siku nauza kahawa. Mimi nimekuja. Nimetoka kuangalia masuala ya kitambulisho. Namwambia ndugu yangu anaanza kuniambia maneno ya ukakasi, yani nimeshindwa kuelewa. Kwa sababu namshauri kwa sababu kura yake ndio inaenda kumpa mafanikio mwisho wa siku, sio kuuza tena kahawa, sio kuweka draft, watu wakacheza draft mwisho siku aweke hata chesi. Unajua kusikiliza masuala haya yanahitaji sawa hasira. Kura yako ina thamani kubwa sana katika taifa lako, kwa sababu kura moja jumlisha moja. Sasa sabia hasi mbili. Ni mbili eh? Sawa. Mbili toa moja. Hapa si moja. Ah, basi kura yako moja ina thamani kubwa sana kwa diwani, kwa mbunge na kwa rais. Hivi vijana mkiungana, sawa, mnachagua kiongozi aliye bora kwa ajili ya maendeleo yenu. Kwao, maendeleo yenu yanakuja baada kumchagua kiongozi aliye bora, mnashirikiana naye kujiletea maendeleo na kuleta maendeleo kwa taifa zima. Hasa vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa mzee wangu acha nikwambie hapo kitu. Mimi nimepiga kura awamu hizi tatu. Unanifahamu? Nachagua kiongozi lakini hakuna kilichobadilika. Mimi apite yule, sawa, apite yule. Sasa mimi ni mwendo nauza tu kahawa, akipita yule, akipita huyu, akipita aliye asiyepita, mimi kazi yangu iko pale pale. Inaweza kuwa wewe unapishana na fursa ndugu yangu. Hivi uchura si anaruka? Chura si anaruka? Hivi ukimpiga yule teke chura anafanyaje? Si anaongeza kasi. Bas. Na wewe kwa sababu una biashara yako ya kahawa, ukimchagua kiongozi ukashirikiana naye kuleta maendeleo. Kuna maendeleo ya jumla na kuna maendeleo yako binafsi. Sasa haya ni maendeleo yako binafsi. Kuna mtu yuko anatafuta hichi kijiwe. Sasa wewe hapa sasa hivi unaboostiwa tu chap. Yaani kama vile chura anavuka na mimi ukampigia teke umemuongezea kasi. Kura yako ndio maendeleo yako. Unachagua diwani, mbunge na rais. Kwa kura yako hiyo ndio inampa ushindi. Unachagua kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi. Kwa mkishirikiana jamii mnaweka kiongozi aliye bora kwa maendeleo ya taifa lako. Nadhani nimeeleweka jamani. Nimekuelewa. Jamani, basi jamani. Wewe umepata hapo eh? Ah, mimi nimekupata. Eh? Jamani.
jamani. Kwa hiyo acha na majukumu mengine. Sawa eh? Nashukuru sana. Haya. Usijali. Wale yule yale. Niko vipi nikuongeze kawa kidogo? Eh? Wacha bwana. Eh? Tusafanye tuende. Ah okay sasa. Jamani. Wa Tanzania wenzangu. Kura yako ni ya muhimu na ya thamani kama mzee wangu alivyosema. Tukutane tarehe 28 Oktoba tukafanye chaguo lililo sahihi. Fanya leo yako iwe mwanzo wa kesho iliyo bora. Thank you.